wamama hamfai kuita hawa wanaume waheshimiwa. Kwa sababu mheshimiwa hatukani wamama ambao wanafaa wawe nyanya zao na mama zao. Number two, we must demand apology. Yes. Apology from mwenye Mungu ambazo zinawika. Yes. Yeye mwenyewe asimame aseme on behalf of my followers. Yes. Ngeno na Sudi, I apologize to the mothers of this country. Oh yes. Ruto must do that. Yes. He must do that. Because tomorrow watu wa saidi nyingine wataanza kutukana mama Ruto. Mtafurahia nyinyi? Hapana. Yes. So equally, if they are not happy, we are not happy, they are also not going to be happy. Kwa hivyo kinara wao lazima kwanza atoe apology on behalf of his attackers. Yes. Because Ruto na Ngeno ni attackers wa nani? Si wako na mwenyewe? Yeah. Mimi ni ataka wa nani? Siko niko na mwenyewe? Yeah. So mimi ninajulikana ataka mimi mwenye wangu ni nani? Hata hao tunajua mwenyewe ni nani? Yeah. He must come out publicly. If this is not going to happen that way, wataona kile wanataka kuona. Yeah. Women of Kenya must be respected. Yeah. We have been carried in contempt for a long time, isn't it? Yes. Kutoka assembly, kwenda MP, kwenda wapi, wamama wamedhauriwa. Hata nasikianga kuna wengine wanapigwa kwa maofisi. Naitwa Faith Wagashwere from Githurai, Roiro constituency. Nimekasirika sana kwa maana kuna mama ametukanwa. Na wakati mama ametukanwa, sisi sote tumetukanwa. Letu ni kusema kitu moja, wamama waheshimiwe. Hizo unasema ati mulinyonya hizo, alafu mnatutukana na hizo matii. Tuko nazo ndizo hizi. Na kama hamtatupea apology, sisi hizi tutazitoa kwa barabara na mtaziona mpaka mtupatie apology yetu kama wamama. Mama Ngeno aheshimiwe kwa maana yeye hajaienda kutisha kiti chochote katika hii Kenya. Mtoto wake ndiye rais wa Kenya. Na tunapozungumzia Uhuru Muigai Kenyatta, pia yeye aheshimiwe ni kwa maana sisi kama wajiko ndio tulimpatia hiyo kiti, sio nyinyi. Na nyinyi vile mlipewa kiti na mheshimiani, so sioni haja yenu ya kuitwa heshimiwa. If you are not kama mheshimiwa wa mama, ni mnaitwa heshimiwa wa nini? Kama wewe ni mheshimiwa, uheshimu ndio na sisi tukuheshimu. Ni haya tu. Kutoka sub county ya Kiamba, na mimi ni mama na nimekaa hapa na uchungu mwingi sana kuona ati kwamba wale watu tunaita waheshimiwa ndio wa kwanza kuwa wanatutusi, na wanatutusi vile wanataka. Bwana Sudi na Ngeno, sijui kama mnajua historia ya Kenya vizuri, mjue ati mama Ngina hadi alienda jela ndio upate hiyo freedom uko nayo. Na hatutakubali sababu ati unaona uko na freedom uweze kuwa unatutukana, uweze kuwa unatukana mama ya taifa. Na sijui kwani unajiona wewe ukiwa kiongozi unakaa aje? Unatutusi hadi na zetu, unatutusi hadi na our private parts. Na tunasema leo tunataka a public apology. Mama Ngina sio warika lako, na sisi sijui kama umewahi ona tukitukana mama yako ama bibi yako. Wanjiro Hinga kutoka eneo bunge la Kabete. Niko hapa kwa niaba ya wamama wa Kiambu tukiwa na makasiliko, tunaumia roho. Tunasema ni vibaya kwa mheshimiwa Sudi na mheshimiwa Johanna Ngeno kwa yale matamshi ambayo walitoa. Walienda kwa harakati ya watu ati kusema ati oh, wao hawaku walizaliwa kama wale wengine, ati sijui hata wao pia walinyonya ati wao sijui hawakuzaliwa na kutumia kasava, kwa yale matumshi ya ambayo ni matamshi mabaya kwa kusema kwa ukweli. Kama waheshimiwa bunge ambao wanataka heshima kwa watu wote wa Kenya, kusema ya kwamba wao hawakutumia, baba yake hakutumia kasava, na ili kwa kweli hayo ni matamshi mabaya sana. Tunaomba yeye atokee na aseme tumesema ya kwamba kama wamama wa Kiambu, kama anataka kuona na kwa kweli atayaona, tutatoka moja kwa moja tumuonyeshe hiyo sema. Na tumesema ya kwamba tumesema tutatoka wote tuende tutoe hiyo, na tunaomba atoe ripoti ya kusema apology kwetu sisi mama katika Kenya mzima.